KTN. Na huku mikakati ya kuzindua mfumo mpya wa elimu nchini ikiendelea kushika kasi, baadhi ya wadau wanazua maswali kuhusu utaratibu ambao utatumika katika mchakato huo mzima. Baadhi ya walimu na viongozi katika eneo la magharibi wamesema ingawa mfumo huo mpya unastahili, ni lazima tahadhari ichukuliwe ili kuzuia uwezekano wa kuvuruga mfumo huo jinsi ilivyofanyika na ule wa 844. Shadrack Miti anaarifu. Tarehe 30 mwezi wa Januari mwaka huu, waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i aliongoza wadau wengine wa elimu katika kutangaza mwisho wa mfumo wa elimu wa 844 ili kuupisha ule mpya wa 2663. We will begin by piloting the curriculum first so that we are sure that what we are going to implement in the long run is something that is sustainable. Mfumo mpya utafutilia mbali mitihani ya taifa ya KCPE na KCSE, huku mkazo ukitiliwa zaidi katika mitihani endelezi ili kutathmini uwezo wa mwanafunzi katika ngazi zote kwa kuangazia mawanda muhimu anayozingatia katika taaluma yake na wala sio mitihani tu. Mfumo elimu utatuwezesha kujua ni talanta gani ambazo kila mwanafunzi ako nazo na unaweza kuanza kuzitumia mapema, ili hata kama mwanafunzi afiki chuo kikuu, lakini kama tayari umejua kwamba huyu mwanafunzi ni mzuri tuseme katika mchezo fulani, tunaweza kukuza hiyo talanta yake. Ingawa lengo kuu la mfumo huu mpya ni kuandaa wanafunzi kuzikabili changamoto za karne ya 21 katika maeneo ya magharibi, wapo walimu wanaohisi kwamba juhudi zaidi zinahitajika ili kutekeleza mfumo huo bila shida yote. The new kind of education that we are expecting, if well implemented on good timing, is the best for Kenya now because it's based on core skills and core values. Tulizuru shule kadhaa katika eneo bunge la Butere katika kaunti ya Kakamega, na ingawa baadhi ya shule zimejizatiti kuweka miundo msingi muhimu inayohitajika kwa ajili ya utekelezaji wa mfumo huo mpya, ipo haja juhudi zaidi. Kufundisha mwanafunzi ni kutoa ile elimu ulionayo wewe mwalimu kumpatia yule mwanafunzi. Na kwa hivyo kama hauna